MBOGI GENJE imbaya. Bahati tena nalena MBOGI GENJE tumekuja na manyate. Oh yeah, tuko na maspageti. Oh, na masoksi chafu. Tumekuja na yeye na MBOGI GENJE. Bahati tena namwashia noma kaficha kwa gunde. Anajifanya hapa kumbe ana anawadanganya de. Mimi ni wa mbinguni de, sija change de. Hata uliza Diana kuna marwa de. Ninajibaka nikinyoka sauti oh. Usia tumeingia na makunde. Tukikuja tunakula mpaka nyanya. Tunafinya yogurt tunatoa supu. Hizo kunde ni mwanunulia hata wana pesa oh. Sijua nipeleka wapi sijua nipewa na Mike Songo. Oh, Bahati tena mtoto wa ukambani nimekamkuna mara nyingi mingi. Wanauma ngoze ni moja de. Wiki jana ana ngoza kaa saba. Ngoza ukifua unaweka kwa kiuno inakauka mpaka mwenyewe anaogopa. Aliingia kwa bedroom yangu akaona hizo ngoza akanibia de. Huyu ni mwizi de. Oye. Bahati ya Remi sutanyonde upige nduru kwa kitande. Diana akushike akunyonde. Oye. Tupo hapa na madania na tunaziscrew up. Oye, Bahati tena na leo si atinalia nimekamtuna MBOGI GENJE. Kumi ni mbeti, lakini pia nyonginyo ni chafu. Uliza hata Benzema na Noti Flo, yeah. When I look at the mirror, all I see is myself. Oh, Bahati tena tumekuja kumote. Walazima kimoku wanabuya de. Wakibuya tunakuja tukiosha de. Tuko na mamaji. Oye, yeah, Bahati tena. Inaweka hivi, inaweka. Karot inanuka Shakila. Ogopi tumeingia binguni na wakisha na Maria Mbezipale. Maria tumempatia Josefu. Akiingia tunampiga makibari. Tunawasha mpaka mnaitika MBOGI GENJE. MBOGI GENJE. Zakulu inkuda ni masukde. Bakaria tunawasha na Biblia de. Bethlehem wakaekea Yesu shashde. Akapita juba zena punda. Inaitwa na punda? Punda de. Farasi tunaisikia kwa story. Wewe pita kidi unaikula. Tumekuja na mwa mocho. Tunawocho mbaka watchman kwa cho. Tukicheki mwokde unalia de. Machozi inatoka na Bahati de. Diana sikia hii story de. Bwana yako tunamnyoa hizo dredi de. Kamjo manze na Guzman. Kuwa moto, oh, kuwa moto. Binguni hakuna kuwa moto, eh, ati kuwa moto. Binguni hakuna kuwa moto, eh, kuwa moto. Ni kama ninajisugua kichwa kama mugu. Oi, nikiangalia huku naona watu wanacheka cheka, lakini hii ndio hasode. Oye, na nikiangalia